Watu hao walikuwa wamesimama kando ya hiyo bahari ya kioo, wakiwa na vinubi walivyopewa na Mungu. Walikuwa wakiimba wimbo wa Mose, mtumishi wa Mungu na wa Mwana-Kondoo. Nikasikia sauti kubwa kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika 7, "Nendeni mkamwage mabakuli hayo 7 ya ghadhabu ya Mungu duniani." Basi malaika wa kwanza akaenda akamwaga bakuli lake juu ya nchi. Mara madonda mabaya na ya kuumiza sana yakawapata wote waliokuwa na alama ya yule mnyama na wale walioiabudu sanamu yake. Kisha malaika wa pili akamwaga bakuli lake baharini, nayo bahari ikawa damu tupu, kama damu ya mtu aliyekufa, na viumbe vyote hai baharini vikafa. Malaika wa tatu akamwaga bakuli lake katika mito na chemchemi za maji, navyo vikageuka damu. Nikamsikia malaika msimamizi wa maji akisema, "Ewe mtakatifu, uliyeko na uliyekuwako, wewe umetenda sawa kuhukumu mambo hayo, maana waliimwaga damu ya watakatifu na manabii, nawe umewapa damu wainywe, wamestahili hivyo." Kisha nikasikia sauti madhabahuni ikisema, "Naam, Bwana Mungu mwenye nguvu, hukumu zako ni za kweli na haki." Kisha malaika wa 4 akamwaga bakuli lake juu ya jua. Jua likapewa nguvu ya kuwachoma watu kwa moto wake. Basi watu wakaunguzwa vibaya sana, wakamtukana Mungu aliye na uwezo juu ya mabaa hayo, lakini hawakutubu na kumtukuza Mungu. Kisha malaika wa 5 akamwaga bakuli lake juu ya makao makuu ya yule mnyama. Giza likauvamia utawala wake. Watu wakauma ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na madonda yao, lakini hawakutubu matendo yao mabaya. Kisha malaika wa 6 akamwaga bakuli lake juu ya mto mkubwa uitwao Eufrate. Maji yake yakakauka, na hivyo njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme wa kutoka mashariki. Kisha nikaona pepo wabaya 3 walio kama vyura, wakitoka kinywani mwa yule joka, kinywani mwa yule mnyama na kinywani mwa yule nabii wa uongo. Hawa ndiyo roho za pepo wafanyao miujiza, ndiyo wanaokwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya pamoja kwa ajili ya vita vikuu, siku ile ya Mungu mwenye nguvu. Sikiliza, mimi naja kama mwizi. Heri mtu akeshaye na kuvaa nguo zake, ili asije akaenda uchi huko na huko na kuaibika hadharani. Basi roho hao akawakusanya hao wafalme mahali paitwapo kwa Kiebrania